These are places that has not had network for the last 16 years, but today we are so excited to be part of this community to ensure that we have coverage or bring coverage to them as Safaricom. And today we've actually done the first calls from this place, Torosoi, and that also is really more of pushing that transformational agenda as an organization. Mufurahi sana siku ya leo kuona Safaricom wamekuja kwa launch network ambayo imekuwa tukitatasika bila, lakini siku ya leo ameamua kutusaidia. Tumefurahi sana kama waimbaji, maana tumekuwa tukiteseka hata kupatikana kualikwa kwa masherehe kubwa kubwa, tumekuwa ni tatizo kupatikana, lakini kwa sasa tunashukuru, maana ni rahisi sana kupatikana kwa kutumia simu, na tunashukuru sana.